inaonekana chama ODM yuko hatarini kupeleka sokoni kuuzwa, kwa sababu madama mzee wetu kabla hata hajaondoka na bado yuko hapa tu, walagai wameanza kampeni. Wale walagai waliangusha watu kwenye uchaguzi wa boraji, wameanza kampeni ya kubeleka chama kwa soko, wanunue kama mali yao kama mbuzi, alafu wauze tena kwa sababu tamao ni pesa. Hao watu afai kabisa waingize kwenye chama, haistahili kabisa, kwa sababu chama nataka watu kuna sifa na watu ambao kuna hadhi. Kuna watu kosti kwa watu ambao wanaheshimika kama ibunge ya Kilifi, nini ni governor ya Kilifi, ibunge Mboko, kuna bunge hizi ya Malindi, kuna governor ya Mombasa, kuna watu ambao wanaheshimika bande ya kosti. Na sehemu hizi ya Nyanza kuna watu ambao ya kutegemewa, watu ambao wana ahadi kama hii governor wa Homabay imama, kama governor ya Siaya, former governor ya Kamega, governor ya Uarati ya Kisii, senator ya Narok. Kuna watu wenye kushimika walisema chama wasiingie kwa mkono wa walagai wa boraji wenye tamaa ya pesa ambao hawana. Kwanza tunaomba madaktari, madaktari ni watoto wetu. Wale watu naumia ni wazazi yenu, wengine ni dada yako, wengine ni mama yako. Kama unashindana na serikali, sasa watu naumia kwa sababu ile sema ndovu mbili akishindana nyazi ndio naumia. Wenye kuumia ni wananchi ambao hana tia, hana makosa yote, hana uwezo kuzaidia nyinyi, hakuna kitu chochote. Tunajua kwamba umedhulumiwa muda mrefu, madaktari umedhulumiwa, hata serikali iliyopita na hivi anaonekana, Mungu ndio anajua tu maneno yake. Tunaomba madaktari, wakati inaendelea na maneno na mambo ya mambo yao na serikali, wangirudi kwa kazi, wahudumie wananchi. Tunaombea Mungu, tutaombea Mungu abariki, wangirudi kwa kazi. Allahu akbar. Subhanahu wa ta'ala, tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Awe na bishasha muislamu, uso wake ujae tabasamu kwa yeye kujaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hazama al ahzaba wahda. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. لا إلا الله ولا نعبد إلا إياه. لا إله إلا الله. لا إله. الله أكبر. الله أكبر. الآخرة خير وأبقى. الله أكبر.